Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club imekamilisha mechi ya pili ya mzunguko wa kwanza kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wamefanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata kwa aggregate ya magoli 2-1 dhidi ya Gaborone United. Kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa nchini Botswana, klabu ya soka ya Simba Sports Club ilifanikiwa kupata goli 1 kwenye mchezo huo, na kwenye mchezo wa pili ambao umepigwa hii leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, klabu ya soka ya Simba Sports Club imetoshana nguvu na Gaborone United kwa kupata goli 1 kwa penalty. Lile goli ambayo yote yamefungwa na Jean-Charles Ahoua kabla ya kipindi cha kwanza kuhisha. So kumekuwa na mambo matatu ambayo yameathiri performance ya klabu ya soka ya Simba Sports Club uwanjani hii leo. Jambo la kwanza ni kutokuwepo kwa mashabiki uwanjani. Mashabiki ambao wamekuwa wakiwapa morali wachezaji na kuhakikisha kuwa wanafanya mambo mengi sana kwa usahihi. Lakini jambo la pili ni kocha na benchi lake la ufundi. Ukiangalia kikosi ambacho kilipangwa na kocha kuanza kwenye mechi hii kilikuwa na madhaifu kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano, beki wa kushoto alihitajika mchezaji ambaye bado hana experience ya kutosha na mashindano haya. Morris Abraham ambaye mchezaji mwenye kipaji kikubwa, amefanya makubwa mengi, lakini alihitajika mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha kwenye mashindano makubwa kama haya na kutoa maamuzi. Na jambo la tatu ni wachezaji wenyewe. Kulikuwa na wachezaji walikuwa wako kwenye utimamu wao, lakini baadhi ya wachezaji hawakuwa na kutokuwepo kwa mashabiki nzuri kwa morali kubwa ya kikosi. Tukianza moja kwa moja club, lakini pia kuliwapa hali ya kujiamini wapinzani Gaborone United kiasi cha kutawala mchezo. Wote tunajua kuwa mashabiki wana nafasi yao wenyewe, wanakuwa ni mchezaji wa 12 kwenye uwanja. So kwenye mechi ambayo Simba ilibidi wawe 12 uwanjani, basi leo walikuwa 11 kama ilivyokuwa kwa Gaborone. Ya kawaida na yenye kuvutia kwa Gaborone United kucheza mpira wanaojisikia. Lakini tukienda kwenye upande wa kocha, niwe mwazi tu na mzawa, ni kocha mzuri sana Hemed Suleiman Morocco, lakini leo kuna sehemu amekuwa hajafanya vizuri sana. Kwanza tulitegemea nafasi ambayo imechezwa na Anthony Mligo ichezwe na Nabi Kamara, kwa sababu kwenye mechi kadhaa ambazo Nabi Kamara amecheza kama mlinzi wa kushoto amekuwa akifanya vizuri. Ukilinganisha ni mchezaji wa kimataifa, yuko na experience kubwa, lakini fiziki yake inamtosha sana kumfanya awe chaguo la kwanza. Mwingine kwenye mechi ngumu mwanzoni kabisa mwa kikosi ulikuwa na shida ni namba ambayo ilichezwa na Morris Abraham. Ni mchezaji mzuri na ana kipaji kikubwa, lakini kwa nafasi ya winga wa kulia ilibidi icheze na mchezaji ambaye tayari ana experience kubwa na michuano kama hii. Wote tunajua uwepo wa Kibu Denis Prosper kwenye kikosi cha Simba na impact anayoleta kwenye kuhakikisha klabu ya soka ya Simba Sports Club inapata matokeo. Kwa hiyo tulitegemea kocha ataanza na Kibu Denis Prosper, lakini pia licha ya kocha mwanza na wachezaji ambao Morris Abraham alitakiwa atoke namba. Hayo pia kulikuwa na makosa makubwa upande wa kikosi, substitute ama maingizo mapya. Kweli tumezoea kuona klabu ya soka ya Simba ikifanya sabu, na kulingana na usajili ambao klabu ya soka ya Simba imesajili hivi sasa, basi sabu ilibidi ziwe za hatari zaidi. Lakini swala la kumtoa Eli Mpanzu Kibisawala, mchezaji ambaye ameonyesha alikuwa na uhai toka mwanzo wa mechi, mchezaji ambaye amekuwa akitoa pasi, akifanya mikimbio na kupiga mashuti kwa usahihi mkubwa, kitendo cha kutolewa Eli Mpanzu na kuingizwa Kibu Denis Prosper hakikuwa sahihi. Wote tulikuwa tunategemea kuona Eli Mpanzu na Kibu Denis Prosper wakicheza kwenye winga mbili tofauti. Kwa hiyo sabu tulitegemea atoke, lakini toka msimu umeanza hatujamuona Kibu Denis Prosper ili kujaza akicheza mchezo wote ule wa nguvu na maamuzi. Hata kwenye michezo ya majaribio alikuwa akipata namba dakika za mwishoni. Lakini hii leo kocha amemtoa mchezaji ambaye amekuwa akishinda magoli muhimu na kumuingiza Joshua Mutale Budo, kitu ambacho kilishusha morali na spiriti. Uliona dakika za mwishoni ilipatikana faulu ambayo kama Jean-Charles Ahoua angekuwepo,
basi huenda maamuzi yake angekuwa sahihi kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kupelekea klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata goli kwenye mchezo huu. Tunazungumzia goli la ushindi. Kwa upande wa sabu ya Jonathan Soa kuingia Steven Dese Mukwala, Simba Sports Club kusema ni sabu ya kawaida, kwa sababu huenda Jonathan Soa alikuwa ameshakabwa na mabeki wameshamzoea Jonathan Soa. So kwa kocha kumuingiza Steven Dese Mukwala lilikuwa ni jambo zuri, na tumeona Mukwala akaleta uhai kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini hiyo kwa upande wa kocha. Wachezaji pia nao wametunyima matokeo. Umeona Jean Charles Ahoua alipata clear chances 2 na ameshindwa kuzibadilisha kuwa goal. Utakumbuka alipata pasi kutoka kwa Steven Dese Mukwala na ni pasi ambayo ilibidi iguswe tu ili mpira uingie kwenye nyavu, lakini Jean Charles Ahoua hakufanya hivyo. Alituliza na kupiga mpira ikawa tofauti, lakini Jean Charles Ahoua alifanikiwa kumtoka hadi golikipa, ila alipiga mpira ambao ulienda pembeni. Club na Gaborone United. Kama bado haujasubscribe ndugu mwana michezo, usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, ipe like, usisahau kucomment na kushare. Hadi wakati mwingine, hii ni J Sports na mimi ni J Kibuga. Bye bye.